Uko wapi kimaisha? Uko wapi kimaisha? Uko wapi kimaisha? Hili ni swali. Anayetakiwa ajibu ni nani? Uko wapi kimaisha? Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 ule mstari wa 8 hadi wa 9. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustanini, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamuita Adamu, akamwambia, uko wapi? Muulize mwenzako, uko wapi? Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Anajibu. Yuko hapo. Sio jibu hiyo. Amen. Amen. Tuombe. Roho Mtakatifu, chukua nafasi. Jifunue kwa njia ya neno. Jidhihirishe kwa njia ya neno. Jitukuze. Hili ni kusanyiko lako. Sisi ni watu wako. Fanya mapenzi yako. Na jina la Yesu likatukuzwe. Katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Muulize tena mwenzako, uko wapi? Lengo la somo hili ni pana, lakini nitazungumza vitu vichache tu kutokana na muda. Ni kukusaidia kutambua wapi ulipo kimaisha na wapi unapopaswa kuelekea. Lengo kubwa ni kutambua wapi ulipo kimaisha na wapi unapaswa kuelekea kwenda kwenye hatima yako. Si mara nyingi wapendwa huwa wanapata nafasi ya kujitathmini. Si mara nyingi. Katika issue ya kimaisha lazima ifikie hatua kila wakati kufanya check up, kuangalia kama unaenda au umesimama, kama vitu vinafanyika au havifanyiki. Si wapendwa wengi kwenye issue ya kimaisha na issue ya kimuda, si wapendwa wengi wako makini kuangalia. Nitakapokuwa nazungumza umuhimu wa muda, utaelewa ninachokisema, ya kwamba kuna mapepo mengine yanaweza yasile fedha zako, yasile afya yako, yasile huduma yako, lakini yanakula muda wako. Yapo mapepo special kabisa kwa ajili ya muda, kuhakikisha kwamba mambo yako yanakuwa nje ya muda, vitu vyako vinakuwa nje ya muda. Ndio maana Biblia inasema tukikomboa wakati. Sasa usipopata maarifa ya hivyo kiBiblia, unaweza ukawa unaishi kama watu wengine wanavyoishi, lakini kuna kitu kimeshikwa kwenye ulimwengu wa roho ambacho ni kikubwa, ambacho kinahusika na maisha ya kwako. Sasa kwenye eneo la kujitathmini, kwenye eneo la kujiangalia, sio kwamba wengi wanajua ama wanaangalia kwa nini maisha yangu yako yalivyo, kwa nini hali yangu iko ilivyo, kwa nini siendi, kwa nini matukio yasio
Kwa nini kila fursa zikitaka kupatikana zinapotea? Kwa nini nakosa kibali kwa kila mtu? Kwa nini nakuwa na hardship? Kwa nini? Hawana maswali, labda wanafikia wakiuliza watamsumbua Mungu, na wakati mwingine wakiuliza wanafikia baba Mungu atakwazika. No, hata wanafunzi walimuuliza Yesu, wewe unatoa mapepo haraka. Sisi tumejaribu hivi, hatukuweza. Hebu tuambie sisi kwa nini hatukuweza? Kwa hiyo kuna wakati unakwenda mbele za Bwana, unamuuliza Mungu kwamba shida ni nini? Ninakosea wapi? Wapi kuna shida? Alafu Mungu akisema anakupa hekima, ambayo katika hekima inaitwa siri ya Mungu inayoendelea kwenye ulimwengu wa roho, inakusaidia kutoka kwenye hali yako. Chapia Bwana Yesu makofi. Sasa historia hii ni habari ya Adam na mke wake. Wamewekwa kwenye bustani ya Edeni, wametengenezewa kila kitu kwa siku 5. Siku ya 6 wakawekwa wakakaa. Wakati wanaendelea na maisha yao ya kila siku, akajitokeza shetani, akaanza kuambia wafanye kitu ambacho Mungu aliwakataza wasifanye. Wapendwa, wengi kwenye vita vya kiroho huwa hawajui ibilisi akija kwenye maisha yako anashughulika na neno ambalo Mungu amekwambia. Hilo ndio anasema nao, hilo ndio anastiki nao, hilo ndio analopambana nao. Mungu amekwambia upite hivi, usiangalie hivi, yatalazimisha mpaka uangalie, yatalazimisha mpaka urudi. Kile ambacho Mungu alichokataza, kile ambacho Mungu hataki, yenyewe yatataka kukushinikiza mpaka ufanye. Mungu aliwakataza wasile ule mti, lakini walijikuta kutokana na mijadala yao, wanajikuta wanafanya kitu tofauti na Mungu alivyokusudia, na matokeo yake mpaka leo dunia nzima inaomboleza kwa kosa la Adam na Hawa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo walijikuta wakatambua wako uchi. Kwa nini? Kwa lugha nyingine nini? Kwa lugha nyingine, wakati hawajafanya na kula lile tunda, walikuwa wamevikwa na utukufu wa Mungu, walikuwa wamefunikwa na utukufu wa Mungu. Hawakuona aibu, hawakuona haya kati yake na mke wake, lakini baada ya kufanya kitu ambacho Mungu alikataza wasifanye, walijikuta ghafla wako uchi. Alafu hapo baada ya kula wanasikia sauti Mungu inakuja kwenye bustani, wakaamua timue mbio wajifiche. Kwanza walitengeneza kanguo ambako, yani waliamua kujitengenezea mbinu yao, waliamua kujitafutia namna yao ya kujistiri, lakini sio namna ya Mungu. Na Mungu unaona baada ya muda anawatengenezea ngozi ya kujificha. Walichukua majani, yeye akawatengenezea ngozi ya kujificha. Maana yake lazima mnyama alikufa ili uhai wake, ile damu itoke kwa ajili ya kuhifadhi wale mke na mume. Sina historia ya kuzungumza hicho, nataka nianze kuzungumza juu ya kwa nini Mungu anauliza mko hapa. Niseme hivi wapendwa katika Bwana, katika maisha tulio nayo, jitahidi sana kufanya vitu vya kimungu. Jitahidi. Acha mipango yako, acha vibinu vyako. Huwezi kabiliana na shetani kwa akili yako. Huwezi, hakuna mtu yoyote, hata mimi naweza nikacheza na shetani bila mkono wa Mungu kumsaidia. Katika maisha ya hapa duniani tunaishi kwa sababu ya Mungu, na Mungu anataka tuishi anavyotaka, na lazima tutafute namna ya kufanya maelekezo yake ili tupate kuwa salama sawa. Chapie Bwana Yesu makofi. Unaweza ukatumia muda wako mwingi kwa mambo ya kwako, lakini matokeo hutaweza kuyaona. Kwa sababu gani? Kwa sababu hatujaitwa tuishi kwa ajili yetu, tumeitwa kuishi kwa ajili yake aliyetuweka hapa duniani. Yeye tayari anao mpango. Yeye tayari ana kitu alichokiandaa. Tafuta hicho, ishi katika hicho. Haijalishi utaanza nacho katika udongo, lakini mwisho wake kina ukubwa mkubwa sana. Chapie Bwana Yesu makofi. Kwa maana tuna watu wengi hawajui ile misemo msisumbukie. Kuna utofauti wa kufanya kazi kwa kusumbuka na bila kusumbuka. Kuna watu wanahangaika wale nini wanywe nini, vibaya mno. Hata ibada inakuwa ni hadithi, lakini bado hatuoni chochote kinachoendelea. Vyote fanya, lakini cha Mungu lazima kiwe cha kwanza kwenye maisha yako.
Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Hili ni swali la kwanza kabisa kwenye Biblia. Ni swali la kwanza kwenye Biblia. Unamwona Mungu anamuuliza Adamu, uko wapi? Sio kwamba Mungu alikuwa wewe alipojificha. Hili ni swali la kiroho, kwa sababu kwenye bustani walipoenda wakajificha, wakachukua na vitu wakaficha. Sio kwamba Mungu alikuwa haoni. Kulikuwa kuna zaidi ya hilo swali. Kulikuwa kuna sababu zaidi ya hilo swali. Maana hakuna yeyote anaweza kujificha kwenye macho. Unaweza kujificha kuzimu, yeye anakuchungulia na kuona hapa. Anasema Daudi, unaweza kujificha ndani, yupo. Hakuna eneo lolote unaweza ukamjificha Mungu, maana moja wapo ya sifa yake ni kwamba yuko kila mahali. Shetani hakiwa Rwanda, Tanzania hayupo. Akiwepo hapa ni mapepo tu yanayowakilisha, lakini Mungu yuko mahali pote. Ndio moja wapo ya sifa yake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo alikuwa swali kwamba anawatafuta, akiwatafuta alikuwa hapa, alikuwa hapa, alikuwa hapa. Haikuwa swali kwa jinsi ya mwili kama unafikiri. Ilikuwa ni swali kwa jinsi ya rohoni. Mahali pale nilipokuweka, mbona haupo? Mahali pale nilipokupanda, mbona haupo? Mahali pale ambapo huwa ninatumia kuzungumza na wewe, kusema na wewe, mbona haupo? Mahali pale pa maombi tulikuwa tunaomba kila siku, ni mahali tulipokwenda kukutana na wewe, ukifunga ukiomba, mbona haupo? Mahali pale ulipokuwa unatumia dhabihu yako ili nikutane na wewe, mbona haupo? Kwa hiyo ni swali lenye maana nyingi sana. Uko wapi? Muulize mwenzako, uko wapi? Muulize tena. Muulize tena. Kwa ni swali ambalo Mungu anamuuliza Adamu. Na ninaomba Mungu akuulize swali hilo leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ilikuwa ni swali ambalo Mungu alitaka Adamu ajibu. Bahati mbaya hakushirikiana na Mungu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na lengo la swali hilo halikuwa kwa ajili ya kumhukumu Adamu, wala hapa. Ilikuwa ni swali kwa ajili ya kufanya upatanisho tena. Tayari alishaondoka kwenye mpango wake. Sasa Mungu anatafuta kumrudisha kwenye mpango wake. Kwa hiyo halikuwa swali kwa ajili ya kumhukumu Adamu. Ilikuwa ni swali kwa ajili ya kufanya upatanisho baina ya Adamu pamoja na nani? Na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Muulize mwenzako, uko wapi? Rudia tena, uko wapi? Mwambie kimaisha uko wapi? Kimaombi uko wapi? Kibaraka uko wapi? Kimafanikio uko wapi? Kihofu uko wapi? Kihuduma uko wapi? Kifikra uko wapi? Jamaa kana utulivu. Kikawaida mtu anapokuuliza swali la uko wapi, huwa ni lazima. Sema lazima. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Uunganishe jibu la lile swali na kitu au mazingira uliopo. Vipi? Johnny anatoka hapa anaenda mjini, alafu namuuliza Johnny uko wapi? Atasema nipo hapa. Nitamwelewa? Nitamwelewa? Kwa hiyo ili ajibu atasema kama niko hapa local point, ameongea
jibu lake na mazingira ya lote. Tuko pamoja? Kwa hiyo unaona jibu la niko hapa linaunganishwa na mazingira yaliyoko pale na kitu kilichoko pale. Wakati mmoja nilikuwa napita nenda dukani usiku, jamaa amesimamisha pikipiki, anampigia mwenzake, "Ukasema niko hapa karibu na kanisa, kwenye kanisa hapa." Maana yake anaunganisha jibu lake na kanisa ambalo liko pale. Sawa sawa? Kwa hiyo yule alikuwa anakuja moja kwa moja, anajua mazingira aliyopo ni mazingira fulani. Uwezo ukasema niko kwenye gari, hilo jibu halijitoshelezi. Gari la kijani jeupe, lakini magari yanakaa pale pale yanatembea. Lakini ukisema niko hapa roundabout ya kwenda mjini, unajua pointi moja kwa moja kumpata huyu mtu ni eneo fulani. Kwa hiyo sema unapojibu swali la kwamba uko wapi, ni lazima uunganishe na mazingira uliopo. Kwa hiyo sema Mungu alikuwa anataka Adamu ajibu yale mazingira aliyopo ni mazingira gani. Ndio ilikuwa nia ya nani? Ya Mungu. Kuna mazingira aliyokuwa amemtengenezea, na sasa Adamu ameshaondoka, yuko kwenye mazingira mengine kabisa. Kwa hiyo alitaka atambue yeye mwenyewe, alafu angalie namna ya kutengeneza mazingira ya Mungu kumsaidia kurudi kwenye yale mazingira. Kwa hiyo cha kwanza Mungu anataka ujitathmini na uangalie uko wapi kwanza. Na ndio maana nikuuliza swali, muulize mwenzako uko wapi? Muulize mwenzako tena uko wapi? Muulize mwenzako uko wapi? Teo, muulize mwenzako uko wapi? Muulize mwenzako tena uko wapi? Tuko sawa? Tuko sawa? Kuna mahali, kuna sehemu, kuna mazingira ambayo Mungu alikuwa anataka Adam ajitambue, ajue, ili ajibu lile swali, na niko sehemu fulani. Amen. Amen. Imekaa sawa? Imekaa sawa? Niko Nyogo sehemu gani? Lazima angalie. Vipi Teo unapoendesha gari? Alafu nikakuuliza, Teo uko wapi? Cha kwanza ni nini? Utaangalia yale mazingira yaliyopo. CCM lazima unganishe na yale mazingira. Imekaa sawa? Imekaa sawa? Kwa hiyo unapoona jibu la uko wapi, inafuatana na mazingira ambayo uko. Sasa haya ni mazingira ya kimaisha ambayo leo tunapokuwa tunajibu swali ambalo Mungu anatuuliza kwenye maisha tulio nayo, swali la uko wapi, uko wapi, uko wapi, linabeba vitu viwili. Ama kwa sisi kujua tuko wapi kwenye maisha, tunaangalia sana mambo makuu mawili. Cha kwanza tunaangalia hatua za maisha, utanielewa tu. Cha pili unaangalia vipindi vya kimaisha au mzunguko wa kimaisha. Nimekwambia cha kwanza unaangalia hatua za maisha, maisha yana hatua. Cha pili unaangalia mzunguko wa kimaisha. Mzunguko wa kimaisha maana yake inaangalia misimu ya kimaisha au majira ya kimaisha au kipindi cha kimaisha au wakati ambao nipo kimaisha. Narudia tena. Ya kwanza unaangalia hatua za maisha. Ya pili unaangalia mzunguko wa kimaisha au misimu ya kimaisha. Uko kwenye msimu gani? Au uko kwenye majira gani? Au uko kwenye wakati gani? Hatua za kimaisha ni ile hali ya kutoka chini kwenda juu. Hatua za kimaisha
maana yake ni ile hali ya kutoka chini kwenda juu. Maana yake ni hali ya kupanda. Ulikuwa kwenye aina fulani ya maisha, sasa uko kwenye aina fulani ya maisha. Ulikuwa kwenye aina fulani ya maisha, hata kula mlo mmoja kwa siku, sasa unakula milo miwili kwa siku mpaka milo mitatu kwa siku. Ulikuwa kwenye hali fulani ya ukata, hata shilingi 500 kushika ilikuwa ni shida, lakini sasa unaona unaanza kushika 10,000, 15,000. Kuna namna fulani unaona unapanda, kuna namna fulani unaona unaongezeka, kuna namna fulani unaona kuna mabadiliko, kuna namna fulani unaona unapata unafuu, kuna namna fulani unaona vitu vinakwenda sawa. Ukikaa kwenye mazingira hayo, maana yake uko kwenye stage ya kwanza ya kupimwa juu ya maisha yako yanayotoka kwenda hali nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Kikawaida maisha tulionayo, hatupaswi kutoka chini kushuka, tunapaswa kutoka chini kwenda juu. Kaburi ndio linatoka chini linaenda. Hiyo ni dalili ya mauti. Tuko sawa? Na hata yule mtu aliyekuwa anatoka Yerusalemu kwenda Yeriko alikuwa anashuka. Usikubali maisha yako yashuke. Ndio maana lazima kila wakati ujitathmini. Usikubali maisha yako kushuka, yawe ya kiroho, yawe ya kimaisha, ya kiuchumi. Usikubali, kwa sababu vipindi vya maisha tunatoka hatua moja kwenda hatua moja. Tunatoka imani kwenda imani, tunatoka nguvu kwenda nguvu, tunatoka utukufu kwenda utukufu. Kwa hiyo lazima kuna kupanda. Ulivyomjua Mungu mwaka jana, mwaka huu inatakiwa uwe tofauti. Ulivyotembea na Mungu mwaka jana, mwaka huu inatakiwa uwe tofauti. Ulivyoomba mwaka jana, mwaka huu inatakiwa iwe tofauti. Tuko sawa? Tutaona hapa kuna uhai unafanya kazi. Maana yake moja kati ya kazi ya uhai ni kukuza kitu. Vipi mtoto ana miaka 20 lakini bado anatambaa? Utasema hapa kuna shida. Muulize mwenzako uko wapi? Muulize mwenzako uko wapi? Kwa hiyo hatua za maisha ambayo ni kitu cha kwanza ni ile hali ya kutoka chini kwenda juu. Tuko sawa? Tuko sawa? Unatoka chini kwenda juu. Wakristo wasiojitathmini wanaweza kukaa kwenye mazingira yale miaka wasipokuwa makini. Hata Israeli aliuzunguka ule mlima miaka 40, hata astuki. Wewe miaka 40 uko pale pale, unastuka. Sasa uko pale pale nazunguka ule mlima pale pale for 30 years, miaka 40. Hata astuki jamani. Israeli asikii. Alimwambia Musa, angalia, geukeni, manake njia walikuwa wanaendea ilikuwa yenyewe. Nendeni kwenye njia ili waende kwenye njia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo nakwambia hatua za maisha ni ile hali ya kutoka chini kwenda. Jitathmini kila siku. Hali yako ya kiuchumi, hali yako ya kiutoaji. Wewe kila siku ni 300, kila siku watoto 50. Hujawahi badilika. Hujawahi toka basi kwenye mambo ya hatua moja kwenda hatua nyingine. Badilika. Tutaona hapa kuna uhai. Sio kifika Jumapili na kuambia watoto nusu saa kabla ya kwenda ibadani wanaenda kwa waha kutafuta chechi kwenye maduka huko 50. Umekosa pale. Swenda pale kwa yule msukuma yule. Mama mkali kwa hivi. Na sasa ni 50. Kula. Inafika mwaka unamwambia Mungu, temu hii na kutolea sadaka. Kile Jumapili na haidi Mungu. Na kutolea 5,000. Utaona zinapatikana. Mungu ataona kiwango chako cha imani kinapandisha kiwango chako cha maisha. Kwa sababu huwezi tofautisha imani na maisha. Wa haki wangu ataishi kwa. Nilikuwa ninawaambia nimechoka kwenda Dar es Salaam na basi. Na mabasi nilikuwa napanda, sio mabasi haya ya kufika baada ya wiki. Mabasi ambayo ndani yake yako klasi
Akasema sasa naanza kupandisha imani kwenda na ndege, na inawezekana. Inawezekana. Wahaki wao wataishi kwa. Sikiliza, kinachoamua ule nyama ule wanyatole ni imani kwanza kabla ya fedha ulizonazo. Yeye kuna watu wanaenda kwenye gesti, anapata ananua, anakaa kwenye gesti ambayo akikaa kwenye kitanda anaangalia mlango umetoboka mpaka huko. Usitaibiwa. Viwango vingine. Anza nimesema hatua za maisha ambazo zinatakiwa zitoke chini kwenda juu. Sio tu wewe unafaidi, lakini Mungu anafaidi nini? Tuko pamoja? Sio tu Mungu anakuinua, lakini unainuaje kitu cha Mungu? Angalia vizuri, ndio maana unafanikiwa katika mambo yote, na huku na afya yako sawa sawa na roho yako kimungu inavyofanikiwa. Tuko sawa? Usiweke tu mikakati kwenye yako. Alafu Mungu anakuwa mbali. Hayo mafanikio tutaanza kuwekea dati. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hatua za maisha ni ile hali ya kutoka chini kwenda juu. Lakini mzunguko wa kimaisha, hapa nazungumzia majira, nazungumzia vipindi, nazungumzia wakati wa kimaisha. Haya siku zote huwa ni vipindi vinavyojirudia. Sawa vinavyo. Kisoma nasoma mstari mmoja katika Mwanzo 8:21 mpaka 22, anasema maadamu nchi idumupo, majira ya kupanda na kuvuna, wakati wa havitako. Ni vipindi vinavyojirudia. Ni kama hivi, silipo usiku. Sasa hivi saa ngapi? Asubuhi, sio? Itaenda mchana, itaenda alasiri, itakwenda jioni, itakwenda usiku, asubuhi tena itarudi. Tuko sawa? Hivyo ni vipindi vya kimaisha ambavyo huwa vinajirudia kwenye maisha ya mtu. Vina sababu yake na vina faida yake. Nitakufundisha wakati utakapofika hivyo vipindi 6 vimebeba nini kwenye maisha ya mtu. Ndio maana kila wakati lazima uangalie uko kipindi gani. Ni kipindi cha baridi. Kuna wakati mwingine unapitia kipindi cha baridi. Kipindi cha baridi ni kipindi cha upekee, upweke, uko peke yako. Ni kama watu wamekususa, ni kama watu hawataki kukusaidia, ni kama watu wako mbali na hivyo. Ni vipindi tutazungumza, lakini hivi ni vipindi vinavyojirudia kwenye maisha ya mtu, maana Mungu ameviweka kwa agano la kwake na Nuhu, na ndio agano linafanya kazi pia ndani ya Kristo mpaka sasa. Hilo ndio linafanya watu wanachukua majembe baada ya kuona mvua, wanachukua magunia baada ya kuona mavuno sasa yamekaribia. Na mambo ya kiroho ni hivyo yalivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Uko kipindi gani kimaisha? Muulize wenzako. Mwambie ni baridi au joto? Ni mavuno au kupanda? Ni kucheka au kufurahi? Ni kilio au ni majonzi? Ni vita au ni amani? Na nitakufundisha namna ya kuswitch kutoka kwenye vipindi kwenda vipindi vingine. Amen. Sasa narudi kwenye ile ya kwanza ambayo nataka nizungumze kwa dakika kadhaa. Ya kwamba hatua za maisha ni ile hali ya kutoka chini kwenda juu. Sasa tunaanza kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2. Ndio hapo tunapoanzia. Hivi mama, karibu sana. Karibu sura ya 2. Ule mstari wa 12 hadi 14. Biblia inavyosema, na waandikia ninyi watoto wadogo, kwa sababu mmesamehewa dhambi zenu kwa ajili ya jina lake. Na waandikia ninyi akina baba, kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Na waandikia ninyi vijana, kwa sababu mmemshinda yule mwovu. Ni
Nimewaandikia ninyi akina baba, kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Nimewaandikia ninyi